mkutano itafanyika. So hasa niwachukulia short clip guys, niwaonyesha. Unaona watu wa system ndio hao washaoleta. System ndio hizo. Although amesema hajajua kama ni hiyo, but ni hiyo juu shule naona watu already wako nini? Watu hii wako shule. So lazima hiyo mkutano itafanyika na hapa. Unaona? Hapa ndio mkutano ya Melodious itafanyika if I'm not wrong. But guys, we're gonna come live from this place ama Nyangongo. But in the meantime, tawapeleka tu moja kwa moja. Tuko almost kufika kwao. Hapa hivi nimepitia tuone kama ni hapa, lakini I think ni hapa. Haitakosa kukua hapa. Sijawahi kuwa wrong. I know I'm right. We are right there, guys. So, what's up, guys?